Sisi kama county government ya Nandi, the 19 issues ambayo madaktari walisema wanataka ishughulikiwe, the only issues ambayo ilikuwa inaguzia county government ya Nandi ilikuwa maneno mawili: promotion and areas ya promotion yao. Sisi tulifanya baka tukakubaliana na wao, baka tukasign agreement committing ourselves na kwamba tumemalizana na madaktari wetu. That was about 2 weeks ago. County government imefanya promotion, imeongeza madaktari. We have done everything that could be done by the county government. Na tukakubaliana warudi hospitali. Wachache wakarudi, wengine wakakataa kurudi. Kuuliza wale ambao hawakurudi kazi, wakasema sisi tunasimama in solidarity with doctors in Nairobi. Ehe, solidarity ya kusema nini? Ati kwa sababu ya sijui interns na sijui nini, ambayo haiguzi mwananchi wa Nandi. Mwananchi wa Nandi amefanya kila kitu ile inahitajika. Serikali ya county has done what needs to be done by the county government of Nandi. Lakini they have continued to be on strike. Mimi nikauliza wale wagonjwa wangu tunawapoteza, wale wagonjwa wangu wanaumia, ambao wamelipa taxes na serikali yao imewapromote. How do you say you want to stand in solidarity na national government? Mimi nikawapatia barua ya kwamba warudi kazi. Na kidogo nikaandika daktari wengine ambao wanatafuta kazi on contract kushikilia hiyo nafasi wakati tunangojea warudi kwa kazi. I have given them notice. I have given them show cause. They have not responded to the warning. They did not respond to the show cause. They have decided that they are not a part of us. Na hiyo process ya kumaliza kazi ya hiyo madaktari na kupatia, na tuko na watoto wetu. I have given 3 doctors ambao wamekuwa kivolunteer. They continue working in our hospitals on volunteer basis. Na wanasema kama na tutafutia kazi, we want to work at home. Sasa ile position tumechukua kama Council of Governors. Kwanza hakuna daktari atalipwa mshahara kwa kazi ambayo hajafanya. Kweli ama si kweli? Hawezi lipwa mshahara na kazi haujafanya. Ya pili, wakati umepewa notice kwamba urudi kazi na umekataa kurudi kazi, umesema huko na solidarity na wale wako Nairobi, wale wa Nairobi wakupatie kazi. Sisi tunataka wananchi wangu wapewe huduma hapa nyumbani. Na kwa hivyo hii wiki, we are going to conclude the disciplinary process and start the process of recruiting a new team of doctors that will be able to support my people in my hospitals, so that we cannot continue losing lives on account of an industrial action that has been declared illegal by our courts. So, you madaktari, na kama ni watoto wengine hapa, tuambie. Lakini wale madaktari wengine ambao wamekuwa wakisema wanataka kazi, tutaweka advert in the course of next week, ili tuweze kuandika madaktari wetu kazi, waendelee kuwatibu wananchi wangu na kuhakikisha kwamba services katika hospitals zetu zimeweza kushughulikiwa. And I want to say this, kwenda mbele, if we allow the doctors of Nandi to be in solidarity with madaktari kwa sababu ya issues ya Nairobi ama issues ya makaunti zingine, inamaanisha ya kwamba wafanyikazi wa Kenya siku nyingine watasimama in solidarity na wafanyikazi wa Uganda. Akusema kwa sababu hiyo shida Uganda hata sisi zinatuta. That does not make sense. You have one employer. If you are employed by the county government of Nandi, sit down with the county government of Nandi and agree on your issues. Mukikubaliana na serikali ya Nandi, it does not matter whether national government has not agreed with their doctors in Nairobi. Wewe kubaliana na yule alikuandika kazi, yule anakulipa mshahara, Allah, and work under those spaces. And I want to thank all the other cadres, clinical officers, walikuwa na issues, tukazungumuza, wao wako kazi kwa sasa. Lakini hao madaktari wamekataa kurudi kazi, we will give up your jobs to others who are willing and able and qualified and looking for a job, so that they can be able to have a job and an opportunity to work for our people hapa nyumbani.